Mambo vipi wana michezo, kama bado ujisubscribe channel yetu pendwa ya Bala TV, basi hujapitwa sana, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Anazungumzia mabingwa mara 27 wakitafuta kombe la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Unafahamu sasa hivi mambo ya komoto kulikweli, na Yanga anakuambia kwamba msimu huu anahitaji kwenda kushiriki kwenye kombe la kimataifa msimu ujao bila ya kubebwa na timu nyingine, ikiwa ndiye akishikilia ile rekodi ya ligi kuu Tanzania bara bila kufungwa kwenye mechi yoyote aliyoicheza. Yanga mpaka sasa hivi hajapoteza mechi hata moja, lakini amepata sare kadhaa, lakini bado hajafungwa hata mechi moja, ikiwa yupo juu kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, akimwacha mpinzani wake Wekundu Msimbazi Simba kwa ujumla wa alama 8. Yanga anaingia uwanjani leo hii kuweza kumenyana dhidi ya KMC mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine, huku wakiweza kuongeza idadi ya pointi. Na Yanga leo hii kupitia kocha wake mkuu Nasri Nabi ameweza kuhakikishia wana Yanga kwa kikosi ambacho amekipanga leo hii kwamba kinakwenda kupata alama 3 muhimu pale Benjamin Mkapa Stadium mida saa 1 usiku. Utaweza kushuhudia kipute kikianza kupigwa pale. Sasa mimi nimekusogezea karibu kikosi cha wana Yanga ambacho kinaenda kuanza katika mchezo huu wa leo. Kwanza pale golini yupo mda kameshale the screen protector, hapa namzungumzia Diara Jigu, tunafahamu ubora wake akikaa pale kwenye milingoti miwili na akishika nafasi ya pili kwa zile screen sheet, yani kuweza kufanya save nyingi kwa kweli kwenye kikosi chake cha Yanga. Namba 2 anasimama Juma Shaban, huku beki namba 3 anasimama Yasini Mustafa, moja kati ya beki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na wakati mwingine akiweza kutengeneza nafasi za magoli. Beki namba 4 yupo Dickson Job, moja kati ya beki ambazo ni tulivu kweli kweli, akifuata na Bakari Nondo Mwamnyeto ni captain akiongoza kwenye safu ya ulinzi. Namba 6 yupo yani Kibangala akiweza kuanza first 11. Namba 7 yupo Faridi Musa, akifuatiwa na namba 8 yupo Zawadi Mauya, huku namba 9 ipo Fiston Maele, mzee wa kuatetemesha huyu. Namba 10 huku amesimama Faisal Salum Toto Fei Toto. Namba 11 amesimama Chiko Shindi, moja kati ya wachezaji ambaye sasa hivi ameweza kukaa katika ubora wake.